Ni kama kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya maneno uliyawacha ilikuwa uyaseme, sasa sisi twayasema kwa niaba yako. Tuweni makini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha, basi muhimu sana kwa Muislamu katika dua kama hiyo au dhikri kushikamana na yale maneno na zile lafdhi vile yalivyokuja katika ile dua, kwa sababu hiyo ndio maana ya Mtume kufundisha. Maana ya ibara hii, maana yake ni kuwa hakuna nafasi katika dua ambayo sahaba amesema Mtume ameifundisha kuongeza wala kubadilisha. Hakuna. Sio kama tunaelewa na maneno haya. Hakuna nafasi ya kuongeza katika ile dua au kubadilisha. Ile dua inatakiwa ibaki vile vile kwa sababu Mtume ameifundisha. Kwa hiyo hii ibara, hii kalima sahaba wakizungumza uelewe kwamba ina maana yake. Sahaba hasemi tu hivi hivi kana nabii sallallahu alayhi wasallam yuallimuhum, ina maana yake. Na maana yake ni kwamba sasa haya maneno unatakiwa uyaseme vile yalivyofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ghairi ziyada au tabdil, bila ya kuongeza au kubadilisha. Nasema hivi kwa mnasaba au kwa mfano. Kuna dua zingine vile vile imekuja katika riwaya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifundisha. Mfano dua ya qunut, dua al-qunut Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha kwa hii kalima yuallim, ameifundisha kumfundisha Al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma. Kana nabii sallallahu alaihi wasallam yuallimuni, yuanifundisha dua al-qunut. Akasema Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait, paka mwisho kwa dhamiri ya ifrad. Kitu kimoja peke yake ambacho waweza kubadilisha katika dua kama hizi ni dhamiri. Kama ile dua ya qunut ukaitoa katika mufradi ukaipeleka kwenye jamu. Na mabadiliko haya sio mabadiliko ya lafdhi au maana, ni mabadiliko ya sigha kulingana na muktadha wa lafdhi. Sababu tukiwa wengi tusoma dua al-qunut, imamu yusalisha hawezi kusema Allahumma hdini fi man hadait, sisi tukasema amin, hatuwezi. Akimaliza ile dua imam kwanza akisema vile hatusemi amin, maana ajiombea yeye peke yake. Sasa akimaliza tumshika mashatu ile imamu, vipi tena, mbona ujiombea peke yako kisha utakasi tutie dua? Lazima aseme Allahumma hdina fi man hadait. Tuombe sote, sio wewe wajiombea wewe peke yako. Sasa huo ni muktadha wa hali vile ilivyo, watu wako wengi, dhamiri itakuwa ya watu wengi, lakini mengine hayaruhusiwi kubadilishwa. Dua al-qunut imefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuisoma vile ilivyofundishwa. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina sharra ma qadait. Bona sasa kuna watu wanaongeza maneno pale katikati. Wa qina wasrif anna birahmatika, wa qina wasrif anna birahmatika sharra ma qadait fa innaka taqdi bil haqq wala yuqda alayk. Ile haki Mtume akisema, sisi tukaongeza. Sasa katika dua ambayo allamahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hizi nyongeza zote hazifai, kwa sababu wanazuoni wanasema inakuwa wewe maana yake ni kama ambaye wamfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam istidrak, na kumfanyia Mtume istidrak ni makosa makubwa sana. Ni kama kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya maneno uliyawacha ilikuwa uyaseme, sasa sisi twayasema kwa niaba yako, wakati yeye amefundisha. Sio kama tunaelewana ikhwan? Kwa hivyo tamko, ukiona tamko la yuallimu, ulijue ni tamko ambalo lina maana kubwa katika hadithi.